Enye mimi nimeona, I think wewe bado haijakufikia. Na ikikufikia kwa saa hii, kwa karne ya saa hii ikikufikia, either ukue wazimu ama ukue chokora. Cause mimi najua wewe unaiba tu, lakini hujaiona mtu amepigwa risasi, amefunguka ubongo hivi mbele yako. Jina mimi naitwa Rashid Fadhili Mohamed, but jina mtaa najulikana kama Chinja. Mimi ni bweni mezaliwa ghetto mali na jita Mashimoni. Kuna time Buddha na mother walikuja kuseparate. Ndio sasa life ikaanza kukua sasa noma. Nilikuwa na noma, yani hebu niambie, tuna struggle kudish na struggle kusoma. Alafu sasa imefika time sasa mother anafukuzwa kwa keji. Nikaanza kuepa home. Nalala sokoni kwa street. Bora asubuhi ni rauke, nipate zile mavibanda zenye ziko hivi hivi mambao nizichukue, nikam niuzie masai sokoni, unaona? Hiyo asubuhi nikipiga tu chai, hiyo ingine nipeleke home. Zetu tukaendelea tu hivyo. Best yangu mmoja akakaa mingi akabai, unaona kwa hizi toy zenye zinauzwa hizi. Hizi matoy unaweza enda ununue doli ya mtoi nini. Akapanda nga plastic ingine hivi na kaandena. Yani naka bunduki, naka kapsa. Wao wenyewe mabeshte zangu wakaanza kupigia form na hiyo. Na hiyo namba 2. Kuna day tulienda mahali. Tukiwa watu watano. Tukaingia, tukafaulu. Kumbe kuna venye OCL kwa mepigia signal ma kwa makarao. Si tulitoka tu, yani venye tumetoka kwa gate tu hivi. Mi nika tukagawana hivi. Sasa, tunataka kuruka ile side ingine tuende kwa stage. Mi niliharakisha tu kuvuka. Awa ine kubaki hapo, mimi nisikia tu mlio wa risasi. Nilishuhudia wale wawili wenye walikuwa walikuwa mpigwa mguu, alibaki katikati ya barabara, na huyo mwingine pia alidunda kwa pavement. Sawa, walikuwa naomba ile msamaha, unaona? Wanalia wakiomba ile msamaha. Hapana, usiniue, si mimi, si unaona? Ama karao kufika hapo ndo akaamua kuwamalizia. Imagine, unaona mtu mwenye ulikuwa na yeye saa hii. Amelala, unaona? Sapo ndo tukaendanga missing, unaona? Madhangu akanitanga akanikalisha chini akaniambia, jo, hata kama tuko na shida, usijaribu kufanya hiyo kitu, usijaribu kuibia mtu. Mambo tu itafungu. Unaona huyo ni madhangu. Tukatulia kwanza, juu jeshi kubwa ndo imepigwa, jeshi ya mtu saba kupigwa si mchezo. Bado tena maisha ikakuwa tena ngumu, ikabidi tena turudi kwa hiyo shughuli. Wale ya Jack Range mpya iko na mse ndani. Ah, sasa sisi tu shabamba umse. Umse si unajua sasa inafaa tolewe. Awekwe kwa boot. Tulishindwa kufungua boot. O buda kaachili. Tukamwacha sisi tukaenda na gari. Kumbe gari iko na tracker. Makarao wamefika. Walipigwa risasi hapo zaidi ya 30 na kama wako ndani. Na ni mabeshte zangu, naona ma real friend, yani wale watu wangu wa kari. Ni vile tu yani mmeniambush, lakini sitaka nikupigia hata hiyo story. Walipigwa wote. Jeshi ya mtu sita. Ilipigwa yote. Ndio nikarudi nyuma nikasema, wa. Sasa saa hii kwa hii situation tu yani kwa hii maisha nimepoteza wase 30. Lawa maisha anza kukua, ikafikia tena madhangu. Madha naye kuchoka na mimi, ndio naona mimi kwa maisha yangu jo. Ule wale wazazi wangu na kuanga nimewatambua mbaya. Madha akakuja kaona, hapana. Mimi pia nishaanza kutafu. Juu wale mabeshte zangu walipigwa ilisemekana walikuwa watu kadhaa, unaona? Mimi pia sasa nikaanza kutafutwa. Anaambia madha yangu, kijana wako anatembea na waizi na tutamuua. After hapo I think sikurudi kuinterfere na jasho wa mtu tena. After hapo ndo niliamua acha nikae chini, at least ni shughulike na maisha yangu. Nikaanza kuuza miwani polepole, nikaendelea hivi, nikaongeza kofia, ndo nikaendelea tu hivyo. Soko ikakuja ikachomeka yote. Sasa unajua sasa hiyo niko na ganji, nimeshashika ganji kiasi at least, na jani kaanzia hapo mpaka sasa hii. Ni mimi mwenyewe nilikaa tu nikafikiria, nikasema wacha nianzishe programu yenye inajiita Kibra Youth Unite Against Crime. Hebu acha mimi nifanye kitu kwa community, ndo at least pia safishe ile jina,
na wale mabo wenyewe watakikani kwa community, at least tu tusafishiane hiyo jina kwa community, tukiwabadilisha, na at least mtu anajua yenyewe mtu anaweza toka kwa mtu anaweza toka kwa crime na kuwe mtu better mahali. But sisi tuna celebrate Chinja tukiona sasa anafanya job na ana reform wale maguangi wenye tulikuwa tumejua hawangeweza change. Ulikuwa unaona boy hivi unamwona mbeba ndenga unashindwa tu utafanya nini na ameingia kwa market. But nashukuru hata kuna maboys wawili juzi tulipatia Chinja amewa change na hata sasa nimeandika job na wame reform na wanafanya job na wako sawa. Watu wengi sana wata change, watabadilika. Na ukichoka kumongelesha unaweza si Twitter sisi. Watu wenye tunajua hiyo crime ni nini? Juu mtu kama mimi kwa life yangu nishaokoa maboy kama 10.